Invite watu, invite watu. Invite watu, invite watu. Invite watu nu ya jule zao ya menteluyo ilba vulatu. Mpango wa do monetaire. Invite watu, invite watu, invite watu, invite watu. Namkaribuni rimvudishie invite watu, invite watu, invite watu, invite watu. Marhaba mabweni na mamwenye kamba de murufulishie harma yi radio ya do moni nzuani. Leo harma mpango watu invite watu ti lahiki de maître Mroati Hakikudin kamba unu waye mtu washi mahakama. Leo harmo mujwa domoni rtole zarabzi kabla ya ujomba zi antenwani uvubuli wa biro tianu irongolo wa office notarial anto ilahi i biro eni ikensi hunu domoni harmo ikartie ya baremi maweni na i biro eni ikujuhaya fanya hazi za zini zirongolo wa noter. Timlaheki leo harma zanten zangu de bweni Mroati, maître Mroati, marhaba ivo wakubali uke na wasi. Na hundrisa rikuta haura leze rabuzi de kabine ya noteri ya hoini. Leo kabine ya noteri domoni, manantini ura leze hazini, manantini wavenza uibwe domoni. Ya andani ava ya ujibulisala, murdi aluarongo wami de Mroati ya kikudini. I kabla ya ujibu lisu alala huka wa mananchi ni najibuwe i kabini ya noteri domoni na tuvenza nengesi jimashite kuli jina la noteri mba noteri unu mtu nchini noteri uomrumishizi wa mahakama mordu warumishizi wa ufanyuhazi mahakama kwa hiyo ufanyuhazi za nafsia ziliomba ziungana na zihazi za mahakama lafuni sijinesi jaivu imana na tawangu i kabini ya domoni. Sachant que wami mrumishizi wa mahakama nilio harimu ashifiwa shanzuwa nchu shizima nititahuwa mba dedomoni mana hode uvuhanu nataliwa na leleshea nyenshiwa. Titaha nifanya nifasilite wakazi walio harimu elibavula domoni ontipia. Yode imana natanguwe kabine yangu domoni. Lauka na nisineseza na ushatidia mba tahari ashifiwa shanzuwa ni donku mtu aliyomwea mtamdu wani nironti mtu jua ni mrumishi harnezi hazizai. Siyo uvumbua wabomba lauka ni mtu aliyomwea au mtu aliyobamba au nganzali au beladungu utojua umrumishi harma zihazi. Rale zena zihazi zini tayetu tongisa umba mtu atula umwea au mpomoni au sadampwani aje ahuzunguhe. Rale zere na haziza noteri zinita wanfuwa rvulshiovani wapare faida. Ewa, ya andani mordi hando wazungwa noteri zinize hentu wa neisharia. Ti haziza leobe zini haziza rangu hale solmo wantu kawa kazi strukture. Wazihenti inamna ya kulazimwani. Avant par exemple wantu wako juwa wafanya biashara ya ardhi. Par exemple, huma jina Fatima wanda wasinia na makirtasi la meri walidzana i ardhi. Alors que sharia kasha henti halilu. Sharia henti pluto amba mtu amota afanye biashara ya ardhi. Lazima mtu angalie mtu ahirwa ni notaire. Na ifaida ya hiyo, par exemple, lovani mtu andre domeni mtu asali vruruju. Domeni huo wademonde makartasi ya mtu. Ailenga ya makartasi, alangalia apara ambana ziakti zile mtuangio nazo zile kazafanywa hanoteri, disfanywa la meri. Wejo mwambia mtu mba, eno nduwa hone noteri. Bavwe oriente mtu mba mtu andra hone noteri. Ile savejir mbana izihaziza noteri, izizo zireglementewa. Zihensiwa ne kanuni harmo isharia, mba lazima ni wantu washi respecte. Aktu devanti afanywa la meri. Si vous avez un acte de vente, non, il y a un acte de vente. Seulement, il y a une authenticité, c'est-à-dire que il y a une jirma, il y a une jirma. Il y a une jirma. Il y a une jirma à orienter, il y a une jirma à une notaire. Mais les compétences sont notaires, il y a une jirma à une notaire, il y a une jirma à une jirma. Il y a une jirma à une jirma, comme par exemple,
mtu hauhayati wasi wanturvirao. Neka mtu kashinda uhayati wahi afanya donation wanawahi. Mtu joo na noteri. Arampara amweleza mba hizi. Ardhi zangu zini na tovinza ardhi liovuwa nkatha. Mwanakatha di eipare. Ardhi katha mwanakatha di eipare. Yo faraha ya umtule na unoteri. Donk waingi hawa wasinya na makaritasi. Wa suive sharia ihensi wa yo faraha ya ule na unoteri. Ambata unoteri wakati ili ambilo enjongo. Kasina droa airepete na vahano. Na ikati desuku mba mtule afu ata adziwa. Ya aliona droa ya uhira wanawahe na kakla alioharu maikarta sile. Amuhiri aja mwambie mba danyu, mzadi wanyu, wakati akale menguni. Aja nonosku katha, anambia mtongo katha, tizani tizienzi. Leo vani vuafa lazimani muzi juwe. Awasome yode irongo lohana wambana testament. Invite watu hunu ya jule zao ya menteluyo ilbavulatu. Harma zini pia wazale zavani ulaguatu di harma nekamtu anashamba shahe au neka wantu wando nyesa wi mandrini au wi magomoni. Bebe vani neka mfano na rihensi mfano mba mfano wantu walonzu wani vani pia watu wa marata. Izambazao wankamwe itimpaka waje wahone noteri. Kusina wantu wangina uwalindo biro hao. Do wantu walo tunaplasi au wantu wango zangina ikawamba leoneka umaraya wana tambuza wakutaha wando wastoi wahanu. Lazimu waje wahone noteri. Mana unilagulia tu deneka mtu wa kuza shamba uneka wamarata ulo wahanu. Si aziza noteri zo nyingi. Ambata wami tishindi zisite sulma. Na to conseil mba mtu yika na bezwe mtu watu vira anone amepta mtu yomu ta conseil. Exemple leo mtu wa sandra ajiri nyumba afanye commerce. Donk wa sandra afanye contract de bay komkwa i nyumba ile mwezi aslivari alikatha. Vavu antu jona noteri wa lagua warungu ezi condition zao arnezi kontra noteri ai authentifi ankihi zi nchongo zao zili wazurungwa vale mba yu wajibu wazi respecte. Na hikaka wazi respecte. Vavu lazima ni mtulika respecte, mtulika angie kontra neka jwa ay respecte. Waja warege, waja wamone notera mba uleka respecte yi kontra. Vavu lazima ni waja warege, waja nyone. Ulaji santeleze. Aja nambi mpaduka mbarikaru wana na vanyisuku katha, rufanya nchongo katha. Mnye wangu uleka ay respecte. Vavu vokai respecte olio ya uka mana anwa mshita ki justice. Mana i kirtasi ya sinyo na unoteri yo sawasa wana jujman. San ke apase justice yu wami noteri jito juan gale usye. Nimro mete i kirtasi le we atofanye izi proseduri za unga vavu. San ke wahe dzana justice. Ata ule ajwe a respecte injongo waka i hadisi. Invite watu hunu ya jule zao ya menteluyo ilbavulatu. Be hatu hunu wasuye liwamba kulamtu rongwamba vani hemwenda mahakama nikuenda na nanu liwa hoho nsuliwa na nyumba ya masansa. Yani mtuwa kuenda ahamu liwa pia tamaposho paramba ya foroha. Vani wawe kabine ya noteri ya huini. Wasuiri mba leo imahakama itokana nafasi ikena zintongo zao haraka maana kujwamba ntongo za mahakama zo kamba ne kamtu anadawa kulawa hemwenda bale leo lazimu ulive meso lazimu ulive kila siku za hemwenda vani leo utova waminifu ntini mara ya warvulsho vani maana kila mtu vani neka akia ibiria hoini buliwa atotaha aje ajue zintongo zini waminifu ntini de utova wasimaranya taringie nguvu je harma i biru ya hoini kamwezi mguwa venti. Ewa, uwaminifu natuwa vane nchungu natuwa mbiari. Nguze ni wakonseye. Nehika wana nchungu ya watahawe ifanyi. Avanya ujo ifanya. Mana avasa mani watujua waelewana antu e. Waelewana nchungu. Wafikana. Ofil duto umoja jagawe. Par kontru, wahenda hata waele wane nchongo ili. Waja waono noteri, wamukonsulte ambavani starfanya nchongo katha takatha. Kelkan suwa idomen. Waja waono noteri awaleza. Mana neka wana umani, par exemple, neka wana chuntwa tawashu uzi. Ensemble wa aktivite, wazifanya ensemble. Wanda chie mpesa harina bonki,
je vais essayer de faire un notaire, soit Fanny et Kirtas, et protocole d'accord. C'est frais à os, et tarifs à os, c'est lourd. Or que non, parce qu'il y avait sa manuée jaune à noter, ou à paye, ou à fin, ils ont un gros ou à fika na wangiha. Mais ce roro, ou je cas problème, ou j'ai mon notaire, ici à seringue dossier, à si je te dis direct sans que à passer justice. Par contre, n'est qu'à la fin, aïe, ni le wanda ou justice, ou à quoi obligé, ou à raone ici, ou à quoi obligé, ou à raone avocat, ou à quoi obligé, ou à financer, m'pesamba azo, m'batazos vira, izifreza kalazmanoa, livre notaire, ni à facilité hazi, on bakawato et en souka. Et buria hoini. Classe kutu wafanya hazi, unalera za wafanya hazi, mana karsijwa wanukujobu wa biro kensi ulinde wantu au mfano yivuelomba wawe wafanya hazi mahakama rito ulinda tawelawa hazi? Ibiro yangu ini itobuliwa witori dele rongo mbasararu za asbi atasaya kumi za jiu. Yani mba witori ata kenzoji. Voskun tujuan ke domoni, voskun tujuan ke mtamdu, maana tina biro mtamdu epamu darinvali. Babu voskun tuka mtamdu, voskun tuka domoni. Seulement, sekretari wangu wakatilo batisi domoni, we aton rengezi randevu, aton mete okuranju tuka rahi travaye ensemble. Haujomali za mpangu watu, nchongontindo watovenza, ungeza, juu la marani ya warifulishia wakatonu. Ivo rijoué ri tie harma balasi rjerone iburia hoini u rale tsena zaidi zaidi u juma mahadisi andarongwa ban tsongona tsovenza nwambi na tsovenza nwambi mbana wa ese wa vire wa nyone wanzisi ya masala yao tsojwanwa nwa receive ni pose masala yao mana vontwengi kasi jwe mana ya notaire. Na huregeza tena nrongo emba nishadidie mba imana vasa mani vuka omba. Mana na jispetifiye surtu harnezi plasi ile valita wajani disamba basi pukwa na jifokalize surtu harnezi arudu. Wa erori nyengi zijiro leo spara mba plasi isi ujua tamarantan. Na imana zi ujua tamarantan mana wale kawavira wanda ona noteri iplasi lia jwe yanda enregistre wa domen. Mana plasi ya vira ha noteri yoi noteri we respecte pia. Isharia abuza actile ande enregistré domaine va voy placer le OK jiudo par contre placer andra enregistre andra fa acti andra fanywa la mairie placer le quand enregistre domaine yemo jiudo itso jwe udende fanywa tena acti i udende fanywa acti ta u dernier ai chez ya jo mana lazmana vire ha notaire andra enregistre domaine ou le tinda aparai i place babu wale pia wakainunua zimpesa zile wakujezana vo justice na ushukizana bana wantu wana mbari nendo na noteri rende vi tinutifanya i act ya ne place ils ont pesa nyingi or que plesile aya enregistré babu toutefois ta chinri utiliser placer a jivo har ne place ile wakati bana kavira a noteri ana ne kasandre mete engage ne kasandre fanye pre avingi acti de fo as je gezo tena a noteri client ngo kam si jo mana jo mba la plupart ya wantu ko kawa si jo mana a noteri avo sera vani ha jo facilite ani rim se dieni izinto ngo zanyu kam si ke mwe tambi ha mwe hejo na ushuka mwe kane di problem avo mbire mbrone rjweri rim facilite ani rim konseni je hesita mbuzi zlawi. Maître Mrati, recouvrez chez Marhab. Marhab. Ewatade, Nayama Fundi. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Nous, ya jule zao, ya menteluyo, il bavulatu. Mpango wa domonenter. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Nam karibuni rimvudishie invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu. Invité Watu.